Non, bah, en tout cas. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kaka yetu Job Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, kaka yetu Bashiru, wazee wetu wastaafu mlioungana nasi hapa, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge mliopo, mabibi na mabwana wote mliopo, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko hapa tena kwa shughuli hii muhimu na kubwa. Lakini ndani ya hema hili tulikuwa tunafanya shughuli hii tukiwa na mwenzetu aliyekuwa akikaa kiti nilichokaa mimi leo. Mwenzetu ametuacha, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke. Mwanga wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Waheshimiwa, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa wadhifa aliyoupata, lakini nishukuru sana kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nilipokwenda na jina ndani ya kamati kuu waliniunga mkono moja kwa moja, wala hakuwa na mjadala. Lakini nishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nafuatilia kwenye TV na nimeona jinsi mlivyomwagia sifa na baadaye mkamunga mkono kwa 100%. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mpango, hongera sana kwa kutwikwa madaraka mengine katika ngazi hii. Lakini nilizunguka sana kutafuta nani awe. Nilipata salamu nyingi sana. Nikaangalia ndani ya bunge na nje ya bunge. Lakini nikarudi ndani ya bunge. Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isidori. Jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango. Na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri. Ni mchapakazi, mzoefu na hodari. Lakini kubwa, Philip ametulia. Hana hili, hana lile. Majina mengine niliyokuwa nayo yalikuwa yana hili, yana lile, yana mbele. Lakini Philip nikuta katulia, kwa nikasema huyu ndo atanifaa kwenda naye. Kwa hiyo hongera sana. Lakini mbali na majukumu yake ambayo kama alivyosema yamewekwa kikatiba, vile vile Dr. Mpango atakwenda kunisaidia kwenye mambo ya kiuchumi, lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo nimeona ni mtu ndiye wa kwenda naye katika majukumu yetu haya. Lakini kama alivyosema vyema Mheshimiwa Spika, kwamba kuondoka kwake Wizara ya Fedha kumeacha nafasi wazi ya Baraza la Mawaziri, na litambua hilo na kuna kazi itafanywa. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba kama alivyosema Rais wa Zanzibar, kazi kubwa ya mahusiano ya muungano imeshafanyika. Lakini moja ya kazi iliyokuwa imebaki ni shughuli ya mahusiano ya kifedha kati ya bara ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na shughuli ile ambayo haikupata ufumbuzi wake alikuwa ameikalia yeye Philip Mpango.
Sasa Waswahili wanasema mwanga mpe mtoto wako akulelee. Sasa ni matumaini yangu kwamba Dr. Mpango sasa utatafuta wanga wenzio mlimalize lile swala lililobaki ili tuweke sawa yale majambo. Nashukuru sana. Sasa nimesema kwamba kuondoka kwa Dr. Mpango kumeacha nafasi ndani ya Wizara ya Fedha, na tuko kwenye bunge la katiba, bunge la bajeti ambalo waziri wa fedha ni muhimu sana kuwepo sasa hivi. Sasa nimesema nisifanye kazi kidogo kidogo. Hii imenipa sasa kulitizama baraza lote la mawaziri. Na kwa maana hiyo nimefanya mabadiliko madogo ndani ya baraza la mawaziri, na nitalitaja baraza ambalo nimelipanga hapa. Zege hailali wanasema ni hapa. Lakini kabla sikuingia kwenye baraza, nataka niwaarifu kwamba nimefanya uteuzi wa wabunge watatu. Nimemteua ndugu Bashiru Alikakurwa balozi kuwa mbunge, lakini nimemteua balozi Liberata Mulamula kuwa mbunge, na nimemteua balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku kuwa mbunge. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya rais, na naomba mtulie vihoroho visinani. Make nimeona nyuso zimeshabadilika. Vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulieni sikuacha mtu. Ofisi ya rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Umi Ali Mwalimu. Na naibu waziri watabaki wale wale Festo John Lugange na David Silinde. Ofisi ya utumishi na utawala bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa, na naibu waziri atabakia Deogratius Ndejebi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya makamu wa rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya makamu wa rais ni Suleiman Saidi Jafo, na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama, na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya rais, nimeishusha ndani chini ya waziri mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe, na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie, muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi mitatu wizara hii iwe imeundwa na imeanza kazi. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi, na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya Nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruku Nasoro Mbaruku. Wizara Mambo ya Ndani inabaki kama ilivyo. Wizara Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo, na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo.
maji inabaki kama ilivyo, michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo uvuvi kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko, aende akamsaidie waziri kule. Elimu, sayansi na teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, maendeleo ya jamii, wanawake, watoto, wazee, mambo mengi. Waziri anabaki kwa Dorothy Gwajima. Naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashughulike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kwanza niwapongeze kwa kubaki. Na nimeona niwabadilishe badilishe kwa sababu kwa sasa hivi toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe badilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza. Tunaanza na hawa. Awamu ya sita inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumuache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huo, hamwapangi kazi. Kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu anadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya sita. Dharau zikiendelea, basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi. Ni kazi, ni kazi, na sitaki kusikia kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkachape kazi. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa leo itoshe. Niwashukuru sana. Niwashukuru wote waliokuja kutunga mkono kwenye jambo hili. Lakini wale mawaziri ambao itabidi wape, niseme tena zege hailali, tutapishana tena kesho hapa sana asubuhi. Tukienda mapumziko ya Easter, mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunaingia Easter, aliyenuna kanuna, aliyefurahi kafurahi. Lakini tukiingia Easter, mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mawaziri ambao wanabidi waapishwe, wataapishwa hapa. Kuna jambo jingine kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru alikakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan. Atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi. Afu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana. Asante sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana mama, na tunakushukuru sana kwa surprise. Hii kwa kweli ni surprise kubwa.